tusafiri salama, msalimu maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye. Jamani, hapa tupo Bukoba, msione haya mandhari ya migomba migomba nini mkafikiri tuko BK. Hapana, hapa tuko kijiji fulani kinaitwa Chole, wilaya ya Mafia. Ndo tupo hapa, tumevuka bahari huko na kiboti, tumeingia humo ndani, tunafanya utalii wa ndani. Kama hivi mnavyoona mazingira tulivu, yametulia mamigomba. Tumekuja kuangalia huku mapopo, kiwanda cha kutengeneza yale maboti makubwa yanayowekwa mainjini, yale ndio yanatengenezwa pande hizo huku tunakuelekea huku, unaona eh? Tumekuja kuangalia na vitu vingi, minazi. Unaona kuna minazi huku ya ajabu, imepinda kama manyoka. Unaona ipo huku, inapatikana. Jamani, tufanyeni utalii, tusishangae. Watu watembee. Watu watembee. Tembea raha sana. Tusiwachie tu wenzetu wanakuja, wanaangalia. Na si tufanye. Raha sana. Mazingira tofauti yani, kama uko dunia nyingine. Kumbe Tanzania kubwa. Mimi niko sijui. Good. Nice kabisa. Yaani ni nchi ambayo unaweza ukajivunia kweli. Yaani unajivunia. Mimi najivunia kuzaliwa Tanzania. Unajua kuna maeneo mengine hatuyajui ila ni mazuri sana. Kama hivi tumekuja hapa Chole hapa. Mafia. Unaona? Tumekuja kwenye kiwanda cha kutengeneza majazi. Hapa ndo wanatengeneza bonge la jazi wapo kama meli. Unaona? Mimi mwenyewe tu kanzaliwe ndo kwanza naona dude kama hilo kubwa. Likiwa linatengenezwa. Japokuwa mimi nimezaliwa pwani lakini sijai kuona mtu kama hivi. Pam. Safi kabisa. Yaani good, mazingira safi. Tulia. Washauri watu waje watembee. Waone mazingira mazuri ya nchi yetu. Unaona? Tusiwaachie wageni tu wanakuja. Wanakuja kuangalia mazingira, si tumekaa tu. Unaona? Tufanye mpango na sisi tujitoe. Maeneo mazuri, mazingira mazuri. Yaani mimi nimekuja huku Chole nimeshangaa. Nzuri sana. Karibuni wote.